Atachin chitab kwalenjin e nui tukulu ole imite agi itesetai igere television na ngung ni chame nebo nenyon TV. Gago it kasartab logoywek ab emet kakimuch ketetun. Ego logoywek chutan ko kitaunen logoyot kubun membeat nebo got ni ngotil ngotutik nebo emurwa digir. Noto go Johana Ngeno ne kakimuch kong alalen betutab rain en kebeberta nebo mosop. Nito ko kikushini kongora agobo kondoindet nebunu kibagenge iti nebo chichog. Noto ko bet sarisari. Kubun komosta noto robo Narok South nekaimuch koruteji familia agenge agutoreti en tetutiet nebo komonut en sabet kuboto neton kora getobeni agobo poriet nebo maiywek chemoyonotin en county nebo Nakuru itagat en logoiwek tugul kigurenon Clement Korir. En taunetab logoiwechu kokakomonge membayatab kot ning'otin ng'atutik nebo emurwa digir Johana Ngeno akomwa kole katuyet nekimuch kotuyoge kandoik chebo pororiet noton nebo Mount Kenya ak kandoik kobun kebeberwek cheterter chebo emoni ko kikoib noton kibagenge en kwenutab pororiosiek chemengidos en emoni. Kosibke ak ng'alaletab Johana Ngeno kokaimuch kobor kaimetabke inendet akobo kit nekole yon momiten kibagenge kobutokse tiliandit nemie en kwenutab biik chemengidos en kebeberwek cheterter. Kuboto niton kokaimuch kong'alalen Johana Ngeno akobo rikchinet nebo rubeiwotab President Rigathi Gachagua ak President nebo emoni Dr. William Ruto nekayomis kole wendi korobe eun kandoik chebo Rift Valley kakwautik tugul chebo kibagenge netinye Rigathi Gachagua ak President nebo emoni Dr. William Ruto. Mheshimiwa naibu wa rais, wewe ulisimama na rais wetu mpaka ukafikisha yeye mali yako. Na sisi tunajua hiyo sana. Na tunataka kukupea uhakikisho hapa Nandi. Kwa sababu mheshimiwa naibu wa rais, unajua kwa jamii yetu ya Kalenjin, wa Nandi ndio mtoto mkubwa. Munandi ni nyumba gani? Kubwa. Na sisi wengine, hao wengine wa Kipsigis, wa Tugen na hao wengine tunafuata Nandi. Tunataka kukuhakikishia hapa Nandi kwa nyumba kubwa ya Wakalenjin that we will never betray the cause yenye mulianzisha na rais wa Jamhuri ya Kenya. Tutaenda na wewe mpaka mwisho. Alipomaliza yake akataka kudhulumu rafiki yake. Na sisi hatukujali. Tulisema malipo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua. Wewe ukajitokeza ukasema hata kama Uhuru Kenyatta ameruka Rais William Ruto, wewe mwenyewe uwezi mruka. Ukashika troops yako yote ya Central Province ya Mount Kenya ukalete ndani na ukaambia Uhuru Kenyatta, wewe tumekumalizia yako barabara ya kuenda Katundu, kama unataka tukutengenezee tembea uenda Katundu, lakini kura ya rais wa Jamhuri ya Kenya inaenda kwa William Samoei Ruto. We will always remember that, mheshimiwa Rigathi. Na ndio nakwambia tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako mpaka mwisho. 27 tuko pamoja, tunalingana hapo, tunapima mbele. Tukimaliza hiyo tunaenda yako. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie ukikuja hapa ukuje ukijua sisi kama jamii, we will never betray the cause that you started with His Excellency the President. Norton go member ya tenebo emurwa digere Johana Ngeno MP ne kaimuch ko gona ngalalenyin kosibke ak kit notok ne kakomwa kole mnye kot misingi bagenge netinye kandoindetab emet ak rubeiwondenyin Rigathi Gachagua.